Bwana asifiwe. Leo nitagusia somo la malezi kidogo kwa habari ya malezi yetu na athari ambazo zinaweza zikatokea tukifanya vibaya malezi. Neno la Mungu nasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Naomba tupate haya maarifa alafu tuweze kulea watoto wetu katika kicho cha Kristo. Methali 10 mstari wa kwanza unasema, mwana mwenye hekima umfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Na Methali 22:6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa maana nyingine ni kwamba hii hekima ambayo mtoto anayo lazima kuna watu wanaiingiza. Kuna watu wanaingiza hiyo hekima ndani ya huyo mtoto ili asiwe mzigo kwa mamaye, asiwe mzigo katika jamii, ili aweze kufaa, afurahishe wazazi, afurahishe jamii, amtumikie Bwana, amzalie Mungu matunda. Iko hekima ambayo itaingia ndani yake, na watakaoingiza wa kwanza hekima hiyo ni wazazi. Wazazi ni watu ambao wameaminiwa na Mungu waingize hiyo hekima katikati ya mtoto ambaye wanapewa na Bwana katika maisha yao, ili kwamba hiyo hekima ifanye kazi katikati yake. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunajifunza kwa Bwana ili kwamba tuweze kumlea mtoto katika njia njema, ili aishi katika njia hiyo na Mungu aweze kutukuzwa. Bwana asifiwe. Sasa ziko njia 4 za malezi. Malezi ni kumfunza au kumfundisha mtoto katika njia fulani, lakini wakati unamfundisha mtoto huyu ni kulingana na matarajio yako. Kwa hiyo unaanza kuweka vigezo, unaanza kuweka sheria, unaanza kuweka mwongozo katika nyumba yako, ili ulee mtoto wako huyo sasa kama jinsi ambavyo unaona vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ziko njia 4 na nitazitaja kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Kuna malezi ya kidikteta, kwa lugha ya Kiingereza wanasema authoritarian parenting. Kuna malezi ya mamlaka, kwa Kiingereza wanasema authoritative parenting. Na kuna malezi huru yasiyo na mipaka, yanaitwa permissive parenting. Na malezi tengwa yanaitwa neglected parenting. Sasa haya yote haya, kuna ambayo ni mazuri na kuna ambayo ni mabaya, lakini kuna njia hizi 3 ambazo sio nzuri, lakini mojawapo ni nzuri. Tuanze na mojawapo, hii ya dikteta. Sasa tutakapokuwa tunaongea, nenda kule nyumbani jinsi unavyolea watoto wako, alafu kama kuna kitu cha kurekebisha umwambie Mungu akusaidie urekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi au mlezi kwenye malezi ya kidikteta, huyu mlezi au mzazi anaweka matarajio makubwa sana kwa mtoto. Cha kwanza ni hicho, anaweka matarajio makubwa kwa mtoto. Lakini pia jambo lingine la pili la kipekee, mtoto hana uhuru wowote. Amri inatoka kwa baba na mama au mlezi, inaenda kwa mtoto na anatakiwa afuate kama ilivyotokea kwa baba yake au kwa mama yake au kwa mlezi, kwamba umeambiwa fanye hivi, fanya hivyo. Na mzazi anaweka sheria na utaratibu ambao haelezi watoto wake sababu ni nini. Anaweka utaratibu na anataka ufuatwe kama ulivyo. Kwenye malezi haya, adhabu ni nyingi kupita kiasi na maumivu kwa watoto ni makubwa. Mawasiliano ni ya upande mmoja tu, mlezi kwenda kwa mtoto. Mtoto haruhusiwi kusema chochote. Matarajio ni makubwa kwa huyu mtoto na hayabadiliki. Kuna wazazi wanasema nataka uwe engineer, hivyo tu.
kwamba mtoto anaweza, hawezi, ana mawazo, hana mawazo yake, ndivyo ilivyo na anatakiwa kufanya hivi, nataka uwe hivi. Kwa hiyo malengo ya baba na mama au mlezi anayemlea ni makubwa na yabadiliki, na mtoto hatakiwi kuhoji chochote. Anachotakiwa ni kufuata tu sheria. Athari za malezi haya: watoto wanatembea na hofu kubwa, anakuwa mtu mwenye hofu kupita kiasi, anaishi na hofu, na hofu inazaa vitu vingi. Hajiamini hata kidogo, hana furaha katika maisha yake, anakosa udhubutu wa kufanya mambo mwenyewe, anakosa udhubutu wa kujichanganya na wengine, anashindwa kujitegemea kabisa katika maisha yake. Lakini watoto hao wanapoendelea kukua, wanatumia njia hatarishi ya kutatua matatizo. Ngoja nitoe mfano. Kama amechelewa nyumbani na wao ulishamwambia mwisho ni saa 12, atatoroka au atasafiri mbali na wewe. Hata kuwa huru pia kukuambia mambo yaliyoko ndani yake. Ni mtoto atakayeshindwa kufanya maamuzi. Hata akiwa mkubwa atashindwa kabisa kufanya maamuzi. Anategemea maamuzi ya watu wengine, anategemea kuongozwa tu, lakini si kuongoza wengine. Kwa mtu wa maamuzi akikosekana, huyu anakaa kama alivyo, pasipo kufanya maamuzi kwenye maisha yake. Kwa anasubiri tu, ni mtu wa kusubiri mpaka atokee mtu wa kufanya maamuzi. Hawezi kujiongeza. Kama umechelewa kidogo, aseme ngoja niweke maharage jikoni. Hawezi mpaka uwepo. Kwa ni mtu wa kutegemea tu, pasipo kufanya chochote. Malezi ya mamlaka, authoritative. Mzazi au mlezi anaweka malengo makubwa kama huyu mwingine, lakini malengo shirikishi. Anaweka malengo, anashirikiana na mtoto au watoto, na wanaongea, na njia ya mawasiliano inatoka kwa wazazi au walezi kwenda kwa watoto, na watoto kwenda kwa wazazi, ili kuweka jambo likae vizuri. Kila jambo jema katikati ya maisha yao kama familia linawekwa wazi, na kama linaendana na umri wa watoto linawekwa wazi, na wanashirikiana katika kufanya maamuzi. Watoto na wazazi, mawasiliano yanakuwa sawia, yanakwenda kwa watoto na kwa wazazi, kwa wazazi kwa watoto. Wazazi na watoto hao wanakuwa na upendo na ushirikiano mzuri, na wanafanya kila kitu kwa pamoja. Wazazi wanaheshimu uhuru wa watoto, ule uhuru mzuri, ili waweze pia kufanya nini? Kujiongeza, kufanya mambo kama inavyotakiwa. Kwa wakati wote inakuwa hivi. Watoto hawa, sifa mojawapo, wanakuwa na amani ya ndani ya moyoni na furaha. Wanaweza kujitegemea, wanaweza kuongoza wengine na kujiongoza wakati mwingine. Wanawajibika, wanafikiri vizuri, wanajiamini na wanajifunza kwa wepesi. Hawa wakipata msongo, wana uwezo wa kuja na njia mbadala jinsi ya kushughulika na msongo au tatizo likiwapata. Wana matatizo machache kwa sababu wanaweza kujichanganya kwa hekima na kuheshimu wengine, na huku wakiweza kutatua yale matatizo. Lakini hawa ambao tumesema ni wadikteta, wanashambuliwa sana msongo na sonona, na wawezi kutoka kirahisi kwenye matatizo yao. Kwa athari za hawa ambao wanalelewa katika aina ya mamlaka ya malezi, athari zao ni ndogo kulinganisha na wale wengine wanaolelewa kidikteta. Kwa hiyo ninaomba kama mzazi una hali ya kiudikteta kidogo, uanze kupunguza
na ujue kabisa watoto wanahitaji kukufikia. Kwenye udikteta mzazi afikiwi kirahisi na mtoto wake, lakini hapa mtoto anaweza kumfikia mzazi kirahisi na kujadili mambo. Aina ya tatu, malezi huru ambayo hayana mipaka, permissive. Wazazi hapa huwapa watoto nafasi kubwa ya kujitawala. Wanaweka sheria na utaratibu kidogo sana. Watoto saa nyingine wanafanya kama wanavyotaka, kwa sababu sheria ni kidogo, na wazazi wanawapenda sana watoto, hawataki hata kuwaadhibu. Hapa hata kuwaadhibu hawataki, wanaona kama wataumiza watoto, hawataki hata kuwakemea. Kwa watoto wanakuwa kama vile wako huru kwa namna fulani, lakini kuna sheria ndogo kabisa chache katikati ya familia hiyo. Kwa wazazi wanaweka sheria na utaratibu kidogo tu, lakini si kila kitu. Kwa kuna wakati mwingine watoto wanajitawala wenyewe, wanajishughulisha wenyewe. Kuna uhuru fulani wanao mkubwa sana, ambao sasa wanafanya kama wanavyotaka. Wakati mwingine mawasiliano yako wazi, na wazazi hawakae kama wazazi kwa watoto, wanakaa kama marafiki. Lazima mzazi ukae kama mzazi, usikae kama rafiki wakati wote kwa mtoto. Kwa watoto wanaona kama hawa ni marafiki zangu wazazi. Kwa na watoto wanakuwa na uhuru ambao sio mzuri, wanaweza hata kumtukana na mzazi, na hapa ni mbaya. Wazazi wanajali sana watoto, wanaogopa kuwaumiza kama nilivyosema, na wanakuwa huru sana. Sasa sifa ya watoto hawa wanapoendelea kukua, hawa ni watoto wasioweza kufuata sheria. Hawafuati sheria hata kule shuleni, ndio wao watakao kuwa wanatandikwa zaidi ya wengine. Hawafuati sheria yoyote kwa sababu hawajawekewa sheria, wanawekewa utaratibu mdogo tu, na hata wakati mwingine wakienda kinyume na ule utaratibu wa nyumbani, hata watandikwa sababu wazazi wanaogopa kuwapa adhabu kidogo watoto. Kwa wana mifumo hatari ya kujitawala watoto hawa, kwa sababu hawafuati pia sheria. Kwenye mawasiliano yao na mahusiano yao ni watu hatari kidogo, kwa sababu hawawezi kuheshimu wengine, kwa sababu hawana utu. Kuna namna fulani hawana utu, hawajali wengine, wanajijali wenyewe zaidi na hisia zao wenyewe, hawajali hisia za wengine. Wengine wakiumia wanafurahia, na ni watu wa magomvi. Kwa wana shida sana ya mahusiano, na hawawezi kukaa kwenye mahusiano kwa ustahimilivu. Ni watu wenye magomvi hata wanapokuwa wakubwa, na wanashika sheria kidogo sana, sio sana, kidogo sana, na ni rahisi kujiingiza kwenye tabia hatarishi kama ulevi, uzinzi, ubakaji na wizi. Malezi tengwa. Wazazi hawaweki sheria yoyote wala utaratibu wowote. Watoto wanaenda kama wanavyotaka, wazazi wanaenda kama wanavyotaka. Ni kama vile mtoto hana connection na baba na mama, ni kama vile hana mzazi. Ndio sawa yanaitwa tengwa. Watoto wana uhuru wao, wazazi wana uhuru wao. Baba anaweza kuingia saa 3, mama saa 5, kila mtu anapika mwenyewe, mtu akiamua kufanya usafi mwenyewe hivyo. Kwa hiyo ni nyumba ambayo haina usimamizi. Mtoto akilala hata nje huko hata siku 5 sawa, mzazi akienda hivi asiporudi sawa. Hivyo maisha namna hiyo. Wana malezi duni mno, hakuna matarajio yoyote kwa mtoto, atajua mwenyewe. Mzazi haweki chochote cha kumsaidia mtoto atembee nacho. Kwa hiyo wanafanya mambo, watoto wa namna hii wanafanya mambo kadri wanavyokuwa, wanafanya mambo pasipo kufikiri. Ni rahisi kuingia kwenye madawa ya kulevya na kwenye tabia nyingine hatarishi kama wengine. Hawa
ni wale wanaojiua zaidi kuliko wengine, hasa wanapofikia ujana, kwa sababu hawapati mwelekeo wa maisha. Hakuna kocha wa maisha yake, hakuna mtu wa kumcoach, kumwambia kanyaga hapa, nenda hivi, fanya hivi. Hawa ni wale wanaokosa mwelekeo, na mara nyingi sana wanashambuliwa na shida za kisaikolojia, na matatizo yanapotokea hawana fikra za kutatua matatizo yao, na wanaingia sana kwenye mawazo ya kujidhuru na kuwadhuru wengine. Hawezi kuheshimu utu wa watu wengine wala kujiheshimu wao wenyewe, na hujishughulisha sana na mambo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumeshaanza kujiangalia sasa kwamba kule nyumbani nimemleaje mtoto au naleaje mtoto. Wala ambao tunaendelea kulea, tunaleaje watoto au nimeleaje watoto wangu? Endelea kujikagua. Kwa hiyo kama kuna mahali pa kujisaisha, jisaishe ili uweze kumsaidia mtoto wako. Ziko hatua 5 kulingana na mwanasaikolojia mmoja anaitwa Freud, ambazo mtu anapita, lakini nitataja 3 tu ambazo ni zile muhimu: ya kwanza, ya pili na ya 3. Mwanasaikolojia huyu anasema hivi: kuna hatua ya kwanza ya kuanzia kuzaliwa mpaka 1.5 mwaka. Hatua ya pili ni kuanzia 1.5 mwaka mpaka miaka 3, na hatua ya 3 ni miaka 3 mpaka miaka 6 kuelekea 7. Huu ni umri muhimu mno kwa mtu yoyote duniani, na akikosewa hapo hafai, atakuwa na shida kwenye utu uzima. Hatua hii ya kwanza, kuanzia kuzaliwa mpaka 1.5 mwaka, yeye anauita oral stage. Hii ni hatua ambayo mtoto anafurahia kunyonya, anafurahia kutafuna vitu, na anaponyonya hisia zinazoingia ndani ya mtoto ni anapendwa na watu wanamjali, na ataanza kuwa na hisia za kuanza kutrust watu, kuamini watu, kufanya urafiki vizuri na wanadamu wengine. Lakini hapa, kama mama akifanya kosa, unamnyesha mtoto, unamgombeza, unamtupatupa tu pasipo kujali. Kunyonya ni kama vile ni privilege, yani kama nimemsaidia sana, si haki yake. Ukifanya hivyo kwa mtoto huyu, kuna athari zinatokea ukubwani. Wanakuwa na tabia hizi kama ameshindwa kunyonya na kutunzwa kwa upendo kwenye 1.5 mwaka, kuanzia kuzaliwa mpaka 1.5 mwaka. Wanasaikolojia tunasema hivi: wavuta sigara wengi na wanyapombe wengi kupita kiasi hawakulindwa kwenye hii hatua. Wavuta sigara wengi na wanywa pombe sana wengi hawakulindwa kwenye hii hatua. Sio hiyo tu, kuna watu tunawaita bulimia, wanaotafuna kila saa, wanakula kila saa. Yaani hana muda maalum wa kula, yeye chochote saa yoyote ni mtafunaji tu, kama Big G, sijui karanga, mara akikuta kitu. Kwa sababu kuna ombwe ndani la kile kitu akikuwekwa vizuri wakati wa ule umri. Kwa anatafuna, anaingia kwenye hiyo hali inaitwa eating behavior disorder, inayoitwa bulimia. Hawa watu wanajiingiza huko sana. Lakini kama ni msichana, anaingia kwenye ile hali ya kutamani kutokula mpaka anakuwa mwembamba sana, na wakati mwingine tunawasaidia kwa kuwalaza hospitali kabisa ili kuwasaidia. Lakini wale watu wanaokula sana kucha kupita kiasi na vidole, ni tabia iko ndani yake.
hapa akulindwa na mama yake vizuri kwa kunyonya. Au watukanaji wa matusi mabaya na wenye hasira, kwa sababu hasira ilibaki ndani, hawa wakutunzwa hapa vizuri. Anasema hostile with verbal abusive, yaani mtukanaji mzuri huyu na aoni aibu, anafanya hivyo kwa sababu ndani kuna hisia ya hasira. Kama ukutunza hapa vizuri, pana saikolojia tukikuangalia tunaanza kuona kuna shida ilitokea. 1.5 mpaka miaka 3, furaha ya mtoto inaelekea kwenye kujisaidia haja kubwa. Na wakina mama ni shahidi. Mtoto anajisaidia sehemu kama 3, lakini yeye anacheka, wewe unakasirika. Yeye furaha yake ni hiyo. Ndio muda ambao watoto wanafundishwa kitu kinachoitwa toilet training, kwamba choo kiko pale, na ni muda mzuri sana kwa sababu hali hiyo kwake yeye ni ya muhimu kwenye kipindi hicho cha maisha yake. Kwa hiyo huyu mtoto akifokewa kupita kiasi, na unajua watu wanakasirikia ule uchafu. Usikasirike, mtoto ni wa kwako. Fanya ukiwa unacheka kwa furaha na ukimuongoza mwanao vizuri. Usipofanya kwa upendo na kwa kuhakikisha kwamba mtoto wako anakaa vizuri, hana hisia njema, kipindi hiki cha 1.5 mpaka 3, huyu mtoto anakuja kututesa kwenye vitu vifuatavyo akiwa mkubwa. Either awe kwenye eneo hili kwamba ni careless, hapangilii vitu vyake, hawezi kujizuia. Hata ukiingia kwenye chumba chake utaona huyu si mpangiliaji wa vitu kabisa. Kwa hicho kitamtesa kwa sababu hapa alikosewa. Anafanya vitu rafu na hapangilii vitu kabisa, na ana ustahimilivu wa ndani, hawezi kusubiri. Au aingie kwenye kundi hili, ni msafi kupita kiasi, ni mpangiliaji vitu kupita kiasi. Akiweka sabuni hivi, ukija ukiweka hivi mnagombana. Yaani sijui kama kuna watu wa namna hiyo. Maofisini wapo. Anapanga vitu vyake, hata kalamu anaweka hivi, anaweka kikombe chake, anaweka daftari zake. Ukija kubadilisha daftari ukaweka upande huu na glasi upande huu, mnagombana vibaya mno. Hawawezi kustahimili mpangilio wake ukitikiswa kidogo tu. Kwa anaanza kupata hiyo shida. Kwa hiyo hawezi kuvumilia pia wengine mahali hapa. Hatua ya 3 ambayo pia ni muhimu, miaka 3 mpaka 6, inaitwa Falik. Hii hatua ni hatua ambayo watoto either wa kike anashikamana sana na baba, wa kiume anashikamana sana na mama. Umri huu miaka 3 mpaka 6, umri huu ni muhimu sana. Baba, kwa mtoto wako wa kike hakikisha uwe mkali kupita kiasi. Anaanza kubeba tafsiri ya wanaume wote wao kama baba yao. Kwa hiyo ukikutana na wasichana ambao hawapendi wanaume kabisa, baba yake alimkosea kwenye hatua, na anachelewa kuolewa sana. Hapa baba alifanya makosa ya kutokuonyesha upendo wake kwa mtoto wake wa kike. Kwa mtoto wa kiume, sasa kina mama nisikilizeni. Mama mkali kupita kiasi kwa mtoto wake wa kiume miaka 3 mpaka 6 hapa kuelekea 7, unamharibu mtoto wako. Atashindwa kufanya mahusiano na msichana, hata kuoa atachelewa. Unakuta mtu anakatiza tu miaka 35, 40. Vipi halo? Mambo safi tu. Shida yake kuna kitu, vionjo vya mama yake havikuingia ndani yake
ili vimsaidie kuja kufanya mahusiano sahihi na opposite sex, au mahusiano sahihi sasa kama ni msichana na nani na mvulana. Akiambiwa I love you, alo, ataanza vita huyo msichana isiyoisha. Sasa hawa tunao kwa sababu tumewakosea hapa. Lakini si hivyo tu, tumeshasema wanachelewa kuoa, kuolewa, sexual relationship inakuwa poor, ile hali ya kuhusiana inakuwa shida kidogo. Lakini zaidi, kama kuna shida kubwa kwenye ile eneo, ndio hapo tunapata mashoga. Hapa ukikosea mwanao, hapo unapata shoga tu vizuri, au msagaji. Kwa hiyo, au mbakaji. Ubakaji ni ugonjwa. Sisi wana saikolojia tunasema kubaka ni ugonjwa. Ukikaa na huyo mtu siku kadhaa, tunaweza tukamsaidia asibaki. Hapa kwa sababu mbakaji yuko hivi, ni mtu asiyeweza kuhusiana kimapenzi na mturika, anakosa ujasiri. Akikosa ujasiri huo, anakimbilia watoto. Ile hisia inakimbilia kwa watoto au kwa wazee vikongwe. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaharibu sana watoto. Kwa hiyo mama, naomba usiwe mkali kupita kiasi kwa mwanao wa kiume, na baba usiwe mkali kupita kiasi kwa mwanao wa kike. Kama tungekuwa na muda zaidi, tungetoa nafasi ya kuuliza maswali. Haleluya, haleluya. Jumapili ijayo tunaadhimisha kwa habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo, na mchungaji ameshakwisha kusema kwamba tutatoa viumbe hai.